baada ya kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kukubaliana na hatua ya naibu wa rais Rigathi Gachagua kusema kwamba ni lazima one man one vote one shilling narrative iweze hali ya Kenya kwanza. Sasa kulingana na wachambuzi wa siasa hapa nchini Kenya wanasema kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba Raila Odinga na pamoja na Rigathi Gachagua na Uhuru Kenyatta wataungana pamoja na mwaka 2027 waweze kusimamisha mtu ambaye atashindana na William Samoei Ruto. Na kulingana na wachambuzi mbalimbali wa siasa wanasema kwamba kama Raila Odinga, Uhuru Kenyatta na William Ruto na Rigathi Gachagua wataungana pamoja, basi itakuwa ni vigumu tena zaidi kwa William Samoei Ruto kuweza kuwashinda katika uchaguzi wa mwaka wa 2020 na ama mwaka wa 2030 na ama mwaka wa 2027. Lakini nataka nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Unadhani kwamba ni kweli Rigathi Gachagua anaweza kaungana na William Ruto pamoja na ama Rigathi Gachagua anaweza kuungana pamoja na Uhuru Kenyatta pamoja na Raila Odinga, ama una maoni gani?